Vectors 1, swali la kwanza. In the figure alongside, AB is vector P. Alafu AC huku paka hapa ni vector Q. Alafu AD is 3 over 5 of AC. AD ni 3 over 5. Yamaanisha hapa 3 hapa 2 kwa sababu 3 plus 2 ndo 5. Na CE ni 2 over 3 CB. CE ni 2 over 3. Hapa 2, hapa 1. 2 plus 1 ndo itakuwa hii 3. Swali likakwambia express DE in terms of P and Q. Yaani katika answer yako kuwa na leta hizi tu, P na leta Q, ambayo ni vector P na vector Q. Mara ya kwanza tuliifanya D paka E, tukaenda DC plus CE. Methodi ya kupitana juu ilikuwa rahisi. Lakini sasa tuwaonesha kwamba hata ukafanya na methodi nyingine utapata ansa ile ile. So tuatoka D paka E, tuweza pita vipi? DA plus AB plus BE. So tutasema DE is equals DA plus AB plus BE. DA iko wapi? Tutoke D tufike paka A. Kumbuka DA ni a fraction of CA, ambayo CA ni opposite ya AC. So kama kupanda ni Q, kurudi itakuwa negative Q. Na ni fraction gani? Ni 3 over 5. Kwa hivyo DA itakuwa negative 3 over 5 Q plus AB ni rahisi hiyo, vector P. Alafu plus BE, where BE ni fraction gani? Ni 1 over 3 of vector BC. Kwa hivyo itakuwa 1 over 3 vector BC. BC hatuna hapa, hatujui ni P wala ni Q. Lakini hilo si tatizo. Ukiona mahali hujui, unatafuta kiraka. Kiraka ndo shortcut ya kuelewa hii topic. Ukijua kubandika viraka inakuwa rahisi. So BC tutatafuta kiraka gani? Utakuja negative P plus Q. Yani kutoka B kwenda C, utakuja BA plus AC. So ni negative P plus Q. Weka hapo 1 over 3 of BC, where BC is negative P plus Q. Sasa hapa kazi ni rahisi, ni kucollect like terms, uangalie kama answer itakuja kama ile method ya kwanza. Negative 3 over 5 Q plus P plus minus itakuwa minus 1 over 3 P. Alafu plus na plus itabaki plus 1 over 3 Q. Collect like terms. Huyo hapa mwenzake yule kule mwisho. Negative 3 over 5 Q. Q mwingine huyo hapa plus 1 over 3 Q. Alafu plus P minus 1 over 3 P. Like terms ishakuwa collected. Hakikisha tu sasa answer ni ngapi. Negative 3 over 5 plus 1 over 3. Negative 3 over 5 plus 1 over 3. Jibu litakuwa negative 4 over 15. Kwa hivyo negative 3 over 5 Q plus 1 over 3 Q ni negative 4 over 15 Q. Alafu plus 1 P minus 1 over 3. Hii ni one whole number, 3 over 3 minus 1 over 3. Itakuwa plus 2 over 3 P. Na tumeona answer imekuja kama tulivyofanya ile mara ya kwanza. Mara hii D kwenda E tumepita hivi. D, A, A, B, B, E. Tukapata answer hii tuliopata. Na ile mara ya kwanza D kwenda E tulipita na juu. Kisha kutoka C ndo tukaenda E. So any method you use, kama vector D kwenda E, ujue answer utapata ile ile, hata ukatumia method gani. Bora tu wakati wa kubandika viraka, ubandike viraka accurately, vya uhakika. Sawa, hiyo ndo method ya pili, na tumeona answer ni kama ile method ya kwanza. Hapo utakuwa umepata msingi mzuri wa vectors. Endelea tukifanya maswali mengi, uzoe paka na wewe pia uwe mkali.